wamejipenda ni watu ambao wana artifacts zao ambazo we need to showcase kama jamii to the world. Kwa hivyo leo tumekutana hapa, viongozi wengi bado wako njiani wanakuja, lakini ni kwamba siku hii is about showcasing the Mijikenda cultural heritage through its people, nature and archaeological artifacts. And we also seek to promote and open up the populated Mijikenda counties as preferred tourist destination. So it is together culture and tourism. As a nation, we now have 8 UNESCO World Heritage Sites. And to be precise, here in Kilifi, we have 2. And in Coast, we have 4. So the recent one and the new one is the list of the UNESCO World Heritage Sites. It's one of my achievements when I was the Cabinet Secretary for Gender, Culture, and Arts. Heritage. So I'm so happy, so much proud, and this site is the Gede Ruins. And you know that Gede Ruins is in Kilifi County. So I'm so much proud. I have actually placed our country in the World Heritage Committee. We are now a member of the UNESCO World Heritage Committee. Since 2009, tulikuwa hatujafika hapo, but tulipata hiyo 2 months ago, na mimi nafurahi sana. Na katika hivyo hivyo pia, katika ile list ya World Heritage Site ya UNESCO, tuliweza kusukuma kabisa na Gede Ruins. Sasa tulikuwa na 7, but now we have 8. Na hiyo iko ndani ya Kilifi County. So, I'm so much proud. I'm very happy Mijikenda. I'm very happy Kilifian and a happy Kenyan. Amina.
Asante sana. Basi naomba niweze kuanza kidogo kabla ya kujiendelea na freeway. Sisi ndio wasa kujiona kwa gari. Sasa sana hawa soma ni kwenye kwa matenji kama ona. Sisi ndio wasa kujiona mzingira haka ikani. Sasa kwa kigo ama mzee kaua au mario kwenye kwa mahema kama ona huko ndio. Sasa na kwa kula na kwa walioko nje ya nchi, walioko ndani ya nchi, sisi wote tumekongamana hapa na tunasherehekea sherehe hii ya chenda chenda. Na sherehe hii ya chenda chenda inaashiria umoja wa Mijikenda na inaashiria ya kwamba zile mali na utamaduni wetu ambao huwa katika Mijikenda kupitia mavazi, kupitia vyakula vyetu, kitega uchumi chetu, sisi leo tuna showcase. Yani Mijikenda anaweza kutega vipi uchumi kutumia culture yake na utamaduni wake. Kwa hivyo tumeona pale jinsi watu wanavyoweza, hata kama hakuna mitambo ya kusaga, bado kuna lile jiwe pale ambalo mimi nilikuwa nasaga, kuonesha kwamba unaweza kusaga tunga kupitia jiwe lile. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo tunataka tupianzishe, vionekane na wajue ya kwamba kuna wengi wanaweza kuja kusoma kutoka nje. Kwa hivyo sisi leo tuko hapa, shughuli ni moja ya kuhakikisha ya kwamba tumeshowcase our cultural heritage through our archaeological artifacts. So mimi nafurahi na pia vile vile tumeunganisha this day pamoja na utalii. Kwa hivyo hapa kuna UNESCO heritage site, World Heritage Site ndani ya Kilifi. Tuko na Kaya, tuko na Gede Rui. Kwa hivyo leo tunafurahi kabisa kwamba tumekuja pamoja, na tukitoka hapa tutakuwa tumefungua nafasi ya watu kuja Kilifi kuja kusoma zaidi katika mila na desturi zetu kama Mijikenda. Umoja wa pwani, unajua hatuwezi kuachwa nyuma. Bali na kwamba tuna tamaduni mbalimbali wa Kenya, bado tunaangalia mambo na uchumi wa Mijikenda na mchango wao katika serikali, na pia vile vile umoja wetu kisiasa, jinsi tulivyo kama jamii. Kwa hivyo inatuleta pamoja. Tayari hapa kuna wageni ambao bado wanakuja, wako huko nyuma kama governor, wabunge, speaker wa Senate, waziri wa trade and investment, waziri wa blue economy na mining. So wote hao wanakuja, tunawatarajia. So inatuleta pamoja pia kama jamii.